unaweza kufanya dunia nzima hii iseme kuanzia leo sisi hatupeleki misaada Tanzania. Kama serikali imefilisika kwa sababu tupeleka pesa kwa ajili ya elimu, hawa wataenda kuwalipa mshahara wa bunge. Umeona maana yake? Kwa hiyo wanaweza kusimamisha hata misaada ya kwenda kupeleka kwenye elimu. Kama wamefilisika jamaa? Hapa. It's a very serious statement. Mtu mwenyewe kwanza unatakiwa uwe na uzalendo, unatakiwa uwe na uraia. Maana kukuwa na itikadi za chama ni kitu kingine, lakini kama raia, hiyo statement unayosema hiyo, unafikiri ina implication gani kwa jumuiya ya kimataifa, kwa nchi yako? Kutoka Dodoma, Idi Maalim,